Mambo vipi ndugu producer, leo ni siku njema ambayo Mungu ameweza kuifanya. Kwa hivyo Founder TZ ameachia ngoma mpya ambayo inaenda kukuonyesha remake ya ile beat yake. Ngoma yenyewe inajulikana kama mfano, okay? Na beat yenyewe iliweza kupigwa na producer Tron kutoka upande wa Tanzania. Kwa hiyo bila kukupotezea wakati mwingi, ningeomba uweze kusikiza kidogo alafu ni kuonyeshe jinsi ambavyo niliweza kuiunda beat yenyewe. Na sio kusema kwamba beat yenyewe ni 100%, ni ile tu mimi kukuonyesha jinsi unaweza ukaunda ile beat, yani ukupea direction wewe ambaye labda pengine uwezi ndio kujifunza, ama pengine una learn mambo mawili matatu. Kwa hiyo have fun. On the beat. Yeah, ikiwa hapo basi hiyo ndio beat yenyewe yani. So naenda kukuonyesha jinsi ambavyo beat yenyewe waliweza kuifanya, yani kuitengeneza beat yenyewe. Kwa hiyo tuanze na kodi. Kodi yenyewe ilikuwa hii hapa. Ya, na kama unavyoona tempo ya biti ilikuwa ni 94, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni kodi. Na kitu kingine ni nylon guitar hii hapa. Kwa hivyo hapana, si kutumia ile plugin. Kwa hiyo nitarudisha plugin ambayo niliitumia, ilikuwa hii hapa. Hii Nylon GT ambayo ni plugin ya Hyper Canvas. Kwa hiyo ita sound kama hivi. Ya, ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo kitu nyingine ambacho iliweza kusikika ni bass kidogo. Ya, hiyo ndio bass ambayo ilikuwa ni bass ya kwanza kwenye introduction ya part ya song na verse 1. Kwa hiyo kila producer ambaye anatumia FL lazima unajua hii ni plugin gani ambayo ni Bubez. Kwa hiyo niliweza tu kuongeza hapa bezi na nikapunguza mid na treble. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ina sound kama hivyo, na hadi kufikia pale beat yetu ina sound hivi kwa sasa. Ya, pia paliweza kuingia muted flani hiya. Ya, hiyo. Lakini kwenye biti muted ilikuwa nyingine, lakini hii ilikaribia sana. Kwa hivyo niliweza kutumia tu hii propping guitar, lakini sio ile ambayo producer aliweza kuitumia. Kwa hiyo hii ni kukuelekeza tu, yani kutry kuachieve ile sound. Kwa hiyo ya
kungojea. Yeah, kwa hivyo chanta mute hii hapa. Ya, niliweza kuongeza flute. Producer Kago on the beat. Ya, tuende katika vipengele vya pili ambavyo bass ya chorus na verse 2 iliweza kuchange. Kwa hiyo bass walitumia 808, kwa hiyo ili sound hivi. Ya, hii ndio bass yenyewe. Na katika upande wake niliweza kuipeleka hapa kwenye channel rack, kisha nika right click na nikakuja hapa. Kwa hiyo nikaweza kupunguza vitu vyote, delay hii yote nikaongeza yote, na hii nikawaacha hivyo. Kwa hivyo nikatengeneza kiboksi kama hiki hapa. Kwa hiyo ndio iliweza kusound hivi. Ya, nikaweza kuongeza kick na snare. Ya, pia niliweza kuongeza counter melody kutoka kwenye marimba. Kwa hivyo hii hapa hivi bell and pack, kisha nikakuja kwenye kalimba, hiyo ndio niliweza kuweka hapo. Ya, kisha kuna hii hapa hii flute. Ya, nimeweza kuonyesha ile flute kwa muda mrefu, kwa hiyo leo tena nitairudia, iko katika Nexus number 4. Kisha Woundwind, alafu hii hapa hivi dance piccolo. Okay, lakini unaweza ukapata same plugin kwenye Purity, ipo pia kwenye Orchestra, pia unaweza ukazipata mle. Kwa hiyo beat yote kwa ujumla inaweza ku sound kama hivi. Until next time, peace and love.